sisi tuna mama mama waona. Kwa niaba ya tasnia nzima ya sanaa na burudani, rais wa sanaa na burudani Magwaya ndani, ni mazito ni magumu kupokea taarifa kwamba msanii rais wa ziki la nazi Ali B ameweza kutuacha, na ningependa tu kutuma rambirambi kwa familia kwamba Mwenyezi Mungu awape faraja wakati huu mgumu wa majonzi, na tuko pamoja na familia kwa sababu kama wasanii na kama sanaa nzima yote kwa ujumla ni pigo kubwa kwetu, na vile vile ni pigo kubwa kwa familia. Huwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na mbele yake nyuma yetu. Lakini ninavyomjua ama ndivyo mjua Ali B, the last time nimeonana na yeye tulikuwa na event kule Gede, that was the last time this year, hata ni last month, na alikuwa kuna afya yake. Kwa hivyo hizi habari kama tasnia nzima ya sanaa Mombasa tumeipokea kwa hali ngumu sana, kwa sababu Ali B tumemwacha akiwa na afya zake na alikuwa anafanya vitu vyake kama kawaida, na yeye ndo alikuwa rais wa ziki la nazi, na mimi kumjua na vile vitu ambavyo alikuwa anafanya ni vitu vikubwa ambavyo mimi mwenyewe ni vitu ambavyo nimejifunza kutokana navyo, na ni one of the big artists ama big names ambao walikuwa watakuwa wa umuhimu sana wakati tunafanya mabadiliko katika sanaa ya Mombasa, especially now when he had his own brand ya ziki la nazi ambayo ilikuwa iko na identity ya mziki wetu wa Mombasa. Kwa hivyo sisi tumetamaushwa na hali hii, tumehuzunika, na kufikia sasa ni kwamba ndio tunafanya maandalizi from here. Of course baada ya hii press tunaenda kuona kutembea kwake. Kuna baadhi ya wasanii ambao wamejitokeza pale, nimeona Kids the Jembe, tumeona wanahabari wamekuja pale, na watu wengi sana ambao wamejitokeza ni kwa ajili ya kuangalia hali inaenda vipi. Lakini kwa uhakika alichokifanya Ali B is a big legend katika tasnia nzima ya sanaa hapa Pwani na Kenya nzima kwa ujumla, because is one of the many successful artists ambao tumekuwa nao. Amefanya makubwa, ngoma amefanya nzuri, zimeshika kila mahali, na amekuwa na mafanikio makubwa. Amefanya performance za national events nyingi tu sana, na amekuwa kama label ama amekuwa kama like our sema an icon wa sanaa ya Mombasa. So mimi nimesikitika kama rais na familia nzima yote ya washikadau wote wa sanaa na burudani Pwani. Tunasikitika sana kumpoteza msanii Ali B. Acha vile ambavyo tumeondokewa, tuzidi tu kusimama na familia na tuzidi kusimamia na kila mmoja, tuzidi kujuana, tuzidi kuwa kitu kimoja, na tujifunze kutokana na vitu ambavyo Ali B alikuwa anafanya. Ali B was very humble guy. Mimi kumjua ni mtu ambaye alikuwa very humble na amekuwa akifanya vitu vyake vizuri tena kwa ubora. Is one of the artists ambaye alikuwa anataka akifanya kitu chake, kama ni video, kama ni ngoma, anahakisha inaenda to the nitty gritties, ya kwamba anaangalia iko sawa, kila kitu inakuwa vizuri, hajawahi toa ngoma mbovu. Kwa hivyo for us kama wasanii na kama sanaa nzima na burudani, sisi tunasema tu acha kwa mbele yake nyuma yetu. I have no words actually za kusema, kwa sababu ni kitu cha ghafla, ni kitu cha kuzunisha, ni kitu cha kutoa machozi. Kwa hivyo yao ndio naweza kuacha kwa sasa. Rais wa sanaa na burudani Magwaya ndani, tutakuwa tunafanya mipango, kuangalia mipango familia na inapanga vipi, lakini bila shaka siku ya kesho ndio itakuwa siku ya kumstiri. Kwa hivyo nafikiri nitaachia hapo kwa sasa. Mengi labda tutatoa taarifa zaidi baadaye, baada ya kwamba tumejikusanya na maybe tumeangalia hali hii iko namna gani. Tumechanganyikiwa kwa ufupi kwa sasa, kwa sababu ni hali ya ghafla, ni hali ya kutatanisha, na ni hayo tu kwa sasa. Asante sana. Mama.